Kila mchungaji aliposema neno toka, wale wagonjwa waliokuwa wamelala sakafuni pale kanisani walianza kutapika nyoka. Sio nyoka wa kiroho, hapana, nyoka weusi, nyoka halisi kabisa, wenye utelezi na harufu mbaya. Nyoka hao walikuwa wakitoka midomoni mwa waumini na wakijikunja pale madhabahuni. Watu walipiga kelele, kelele za mshangao na vigelegele, yaani waliamini ni mapepo mazito yanatoka kwa jina la Mungu. Lakini hawakujua ule ulikuwa ni uchawi wa kiwango cha lami. Huu ni mkasa wa kutisha wa madhabahu iliyojaa damu na siri nzito ya kuzimu. Kaa na mimi, naitwa Dingo OG. Miaka ya nyuma kulikuwapo na mchungaji maarufu sana aitwaye Bogo. Ukitaja jina la mchungaji Bogo, mji mzima ulisimama. Walemavu walidondosha mikongojo yao na vipofu walipiga kelele wakitamani kuona. Alikuwa na ushawishi wa kutisha, akimiliki kanisa la kifahari kama uwanja wa mpira, kanisa lililofurika makumi elfu ya waumini kila Jumapili. Lakini nyuma ya hilo tabasamu lake la kichungaji na sauti yake ya radi akiwa madhabahuni kulijificha siri ya kishetani. Kabla hajapata huo maarufu, Bogo alikuwa ni mchungaji masikini mno, mchungaji aliyedharaulika na kuhubiri chini ya mti. Lakini njaa ya pesa na tamaa ya kuwa nabii mkubwa ilimpeleka katika nchi ya Nigeria. Huko hakwenda kwa ajili ya chuo cha Biblia, bali alikwenda ndani kabisa ya msitu wa Ogun kukutana na mganga mkubwa wa kienyeji aliyekuwa akimilikiwa na roho za wanyama watambao. Mganga yule alipoambiwa shida ya Bogo, alimwangalia na kumwambia neno. Akamwambia, nguvu unayoitaka ina gharama, uponyaji kwa jina lao, lakini nguvu zitatoka kwangu. Kila utakaposema neno toka, basi sumu yangu itafanya kazi kama nguvu za kutoa mapepo. Bogo hakusita, maana alikuwa akitamani waumini wengi. Basi usiku huo Bogo alipasuliwa chale kifuani na akalazimishwa kumeza moyo wa nyoka mweusi uliokuwa bado unadunda. Agano likafungwa. Alipewa nguvu ya kufanya miujiza, lakini kwa sharti moja gumu. Akaambiwa kila baada ya miaka 3 alipaswa kurudi Nigeria na kutoa sadaka ya damu ili kurudisha fadhila kwa mganga. Sadaka ya damu ilikuwa ni kuua watu halafu kuwatoa damu zao kwa waganga. Bogo aliporudi hakukuwa na kanisa la kumzuia. Huduma yake ililipuka kama volkano. Siri ya umaarufu wake ilikuwa ni ule muujiza wa kutapisha watu nyoka. Mtu alipokuja mbele akiwa na kansa, mapepo au magonjwa yasiyopona, Bogo alimkodelea macho ya kutisha tu, akainyanyua maiki yake na kufoka kwa sauti iliyotikisa kuta za kanisa. Akasema, kwa mamlaka niliyopewa, toka. Ghafla yule mgonjwa ambaye alifika alianza kubanwa koo, macho yalimtoka na hatimaye alitapika nyoka hai mbele ya kamera za waumini, mbele ya maelfu ya watu waliokuwa wakimtazama. Watu wote walichanganyikiwa kwa imani. Watu walimwaga mamilioni ya pesa kwenye vikapu vya sadaka, wakinunua maji ya upako, udongo wa upako wa mchungaji Bogo. Lakini huu ndio ukweli wa mchungaji ambaye hakuna anayeujua. Wale wagonjwa waliokuwa hawaponi, uchawi wa Bogo uliwapandikiza kiini cha mapepo ndani yao ambacho kilijibadilisha na kuwa nyoka na kutoka. Kwa siku chache yule mgonjwa alijisikia mwepesi, akitoa ushuhuda wa kupona
na alitoa mali zake nyingi kwa ajili ya shukrani kanisani. Lakini baada ya miezi miwili, ule ugonjwa ulirudi tena kwa kasi ya ajabu, ukiwa umeambatana na maumivu makali mno yaliyofanya warudi tena kwa Bogo. Yaani walikuwa watumwa wa madhabahu yake ya giza. Bogo alitengeneza magonjwa na kuuza uponyaji. Mamilioni ya pesa yalimpa Bogo jeuri, akanunua majumba ya kifahari na kuzungukwa na walinzi wenye silaha. Basi muda wa kurudisha fadhila kwa mganga wake kule Nigeria ulipofika, Bogo alipuuza. Alijiona yeye ni Mungu mtu tayari na hakuna anayemzuia. Alisema, mimi ni nabii mkuu Bogo, hakuna anayeweza kunishusha. Nitaendelea kufanya miujiza bila huko msituni. Alijigamba akiwa ofisini kwake, huku akihesabu mafurushi ya dola. Mganga alimtumia onyo la kiroho. Siku moja Bogo aliingia chumbani kwake na kukuta suti yake anayoipenda sana imejaa magamba ya nyoka, lakini kwa kiburi akaichoma moto na kujiombea. Hakujua kuwa huwezi kuvunja mkataba wa Ibilisi na ukabaki salama. Basi ilikuwa ni siku ya Jumapili ya Pasaka. Kanisa lilikuwa limefurika watu zaidi ya 20,000. Alikuwa na tamasha kubwa mno nje ya nchi. TV za taifa zilikuwa zinarusha ibada hiyo live. Kila mtu alikuwa anashuhudia. Bogo alisimama madhabahuni aking'aa kwa suti nyeupe ya bei mbaya. Mbele yake aliletwa mwanamke aliyekuwa amevimba tumbo, utadhani ana mimba ya miaka 2. Bogo kwa tango zake za kawaida alivua koti lake, akakunja na kumtazama yule mwanamke. Umati wote ulisimama ukisubiri muujiza mkubwa wa Bwana Bogo. Bogo alishika maiki na kufoka kwa nguvu zake zote. Pepo wa mauti, toka! Lakini kabla hajamaliza neno lake, sauti yake ikakwama kooni. Maiki ilimponyoka mkononi na kudondokea sakafuni kwa mwangwi mzito mno. Bogo alianza kukohoa damu nzito nyeusi. Badala ya yule mwanamke kutapika nyoka, Bogo mwenyewe alianguka chini akigalagala na kupiga mayowe yasiyo ya kibinadamu. Mchungaji ameanguka yeye badala ya mgonjwa. Wasaidizi wake walikimbia kumwokoa, lakini walipomgusa tu mikono yao iliwaka moto. Ni kama walienda kushika bomba ambalo lilikaa kwenye moto. Mbele ya kamera zinazorekodi live na maelfu ya waumini, muujiza wa laana ukaanza. Ngozi ya Bogo ilianza kupasuka, mifupa yake ilitoa sauti za kuvunjika. Nadhani ulishawahi kuangalia zile movie za mazombi ambazo mazombi hujinyoosha huku mwili wake ukirefuka na kusinyaa kwa wakati mmoja. Sura yake iliyokuwa ya kibinadamu ilibonyea ndani na pua yake ikapotea. Ndani ya sekunde chache, yule mchungaji maarufu alipotea kabisa, na mahali pake juu ya madhabahu patakatifu palisimama joka kubwa la kijani na jeusi lenye urefu wa gari ndogo, likiwa linatoa ulimi wake nje na kutoa sauti ya kutisha. Kanisa lililipuka vilio, mayowe na msongamano wa kutisha ulitokea. Watu walikanyagana, walikimbia milangoni. Waliokuwa viti vya mbele walizimia papo hapo kwa mshtuko. Kwaya ilitupa vyombo na kuruka dirishani. Ule ulikuwa ni mwisho wa dunia kwao. Hawakuwahi kushuhudia kitu kama hicho. Lile joka Bogo lilijizungusha kwenye mimbari ya kuhubiri, likatoa chozi moja kubwa lenye rangi ya damu kama ishara ya majuto, kuchelewa, kisha likatambaa kwa kasi ya ajabu na kupotea
kupitia mlango wa nyuma wa kanisa hilo. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ufufuo wa Bogo. Kanisa lake lilifungwa na serikali na kutelekezwa. Hatimaye ukweli ulijulikana kote nchini kwamba Bogo hakuwa mtumishi wa Mungu, bali alikuwa ni mchawi mkubwa aliyefanya biashara kwa kutumia matatizo na magonjwa ya watu. Wale wote waliowahi kuombewa waliteseka zaidi, na wengine walipoteza maisha ndani ya miezi michache tu. Mtazamaji, shetani anaweza kuvaa suti nzuri na kubeba Biblia kubwa, lakini mwisho wa siku malipo ya ulimwengu wa giza hayajawahi kumwacha mtu salama. Sio kila anayetamka neno toka anatumia nguvu za nuru. Kuwa makini na madhabahu unayoikimbilia na kupata miujiza ya mkato. Unaweza ukawa unanunua tiketi ya kuzimu. Kama simulizi hii yenye moto imekusisimua na kukupa funzo, dondosha comment hapo chini, like, na usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi nyingine kutoka kwangu mimi. Nami naitwa Dingo OG. Nyuma ya kamera anaitwa Sami Pixel, na hapa tupo Jadidu Creative Studio. Tukutane katika simulizi inayofuata. DJ Toto Michel, ndo baba la muziki, kiboko yao. Kusimamiwa the one and only DJ, all the way from Ohio. Ladies and gents, make some noise for DJ Toto Michel.